ambao ni wakali ambao watakuja kufahamika na wakabadilisha kabisa industry ya nani ya fila. Kwa hiyo nataka nianze, yani ndio ninachofikiria. Na tutakuwa sisi wenyewe tuna kamera, tutakuwa tuna shoot wenyewe. Na tutakuwa tuna edit wenyewe, tunaandaa hizo vitu tunatupa. Alafu hizo kazi zote ambazo tutakuwa tunaandaa, nataka tutakuwa tunawapa na wahusika. Yaani wahusika wote tutahakikisha tunawapa hizo kazi. Na wanaenda kuzirusha kwenye platform zao, kama ni YouTube, kama wana YouTube, wana Facebook, wana Instagram, na wanazirusha. Kwa hiyo kwa ukubwa huo utashangaa hizi short film ambazo zitakuwa zinafanyika zitaonekana kwa ukubwa sana. Kwanza msanii kama msanii unatakiwa utengeneze brand. Brand yako wewe, yani wewe kama wewe. So unajua jinsi watu wanatafuta brand, wana fight, wana jinsi ya kutengeneza hizo brand zao. Kwa hiyo tunataka kwanza kikubwa hicho, yani hawa underground tunataka kwanza wafahamike cha kwanza. Wakishafahamika wanaweza kupata platform nyingi sana kupitia hizo clip ambazo tutakuwa tunazirusha. Unaweza kushangaa unaitwa kwenye tangazo. Unaweza kushangaa ghafla ukawa balozi wa kitu. Kupitia hizo hizo ni mtu akaangalia namna uigizaji wako, kashangaa peke yako mpaka shamba. Kwa hiyo nataka tuanze hicho kitu. Mapema ndo nimekuuliza kama utakuwa uko vizuri, uko tayari kwenye story ambazo tutakuwa tunaandaa, unaweza uka na ukashiriki. Na kuna story ambayo tayari ipo, yani tunataka tu tukamilishe hawa watu. Kuna majina mengi sana ya wasanii tulikuwa nayo miaka ile ya nyuma yapo. Kwa hiyo tunajaribu, tuna grupu nishaunda, ilo grupu la wasanii. Sasa nimeanza kusave majina ili niwaingize huko, alafu niwaambie kitu ambacho tunataka kufanya. Kwa hiyo atakayekuwa tayari basi tutakuwa naye, ambaye atakuwa ataona hicho kitu kwake sio, basi si tutaendelea, hatutarudi nyuma kwa sababu ya mtu mmoja amesema hataki. Kwa hiyo lengo hasa ni hilo. Kwa kama utahitaji, yani utaona hichi kitu kimekupendeza, sio wewe tu, hata kama kuna mtu mwingine huko unaweza kumwambia. Kwa hiyo kabla hatujaanza kufanya hizo kazi, kwanza tutakutana, ni lazima tukutane ili kujadili. Tutajadili, tutakaa sehemu yoyote, tutaenda hata baa, hata hapo kwako tunaweza tukaweka viti hapo, tukakutania hapo, tukazungumza, yani watu wote tukakutania hapo, tukatafuta sehemu. Kuna vibaba vingine huko, kama hapa tunaogopa mvua, tunaweza tukakaa hata hapo wapi, tukakaa kuzungumza. Lazima tuzungumze, tujue kwamba tunaanzaje na mazoezi. Lazima tuwe na mazoezi kwanza, tujue tutataka kufanya nini, na hicho kitu tukifanyie kwanza mazoezi, alafu baadaye tutaingia kwenye kazi. Tulitamani tuite kwanza watu waje wafanye kama usaini, alafu tuchague, yani tuwe kama majaji, tuangalie kila mtu aonyeshe kipaji chake, alafu tuone kwamba huyu tunamchukua, huyu hatumchukui. Lakini tumeona tuwaite tu kwanza, tuwaambie kwamba tunahitaji kufanya kitu gani. Sasa anayehitaji, anayehisi anaweza kuwa, basi atakuwa. Anayeona kwamba vipi, sasa usaidizi wetu sisi utakuwa moja kwa moja kwenye kazi. Yaani tunataka watu ambao wako serious. Yaani ukimpa script awe serious na kile kitu ambacho anakifanya. Yaani awe serious. Ndio hicho tu tutazingatia zaidi, hicho tu. Kusiwe na ule mchezo au kutokuwa serious, unarudisha wenzako nyuma. Hicho kitu ndio hatutakipenda. Na mimi kama mimi ndio director. Na najua kabisa wewe utakaa kwenye hii story, wewe utakaa kipande gani? Utafiti, yaani ningekuangalia tu najua wewe utafiti sehemu gani. Na ukicheza wewe, tukiona mwingine amecheza kama nafasi hizi, tunaweza kubadilisha hapo hapo, tukasema huyu anafaa kipande hiki na huyu anafaa anafaa kipande hiki. Lakini pia tutakuwa tunasikiliza na maoni ya wasanii, yani kikundi chetu lazima tuwasikilize na wenyewe. Sasa wana wasanii wanakuwa nao na maoni tofauti.
tutahitaji kufanya kitu kama hicho. Kama utakuwa tayari, tuna mimi kwa story ya kwanza ambayo tunataka kuanza, nishaona sehemu yako kama utakuwa tayari. Nadhani short, yani tutakazoanza nazo ni short. Yani ni short, short yani clear wanasema wazungu. Yani fupi fupi, wewe unaweza ukapata nafasi yako tu labda ya kumuita mtoto fulani njoo kaongea naye dakika mbili tatu akaondoka zake. Eh, yani wewe ukawa labda mama, ukawa dada au ukawa nani au wewe ndio ukawa mhusika mkuu kwenye hiyo story. Ni kitu ambacho nafikiria kufanya. Ni vitu vidogo dogo sana, yani vifupi ambavyo hata mtu ambaye anasema hawezi. Ukipa script unamwambia ongea tu hivi kwa serious, anaweza hiyo. Landi yako unatakiwa ukujikuze na ukishafahamika huko wewe mwenyewe unaweza kufanya mambo yako. Ukishakuwa umejulikana wewe kama wewe ukiwa na peji yako na mambo yako ukianza kuyauza huko, basi sisi kazi yetu inakuwa imeisha kukuplani na kufanya hivyo. Lakini pia yani kuna vitu vingi tutajadili, vitu vingi sana tunajua tena na hii nayo inahitajika. Na hizi nazo na hali ya halisi, hali ya hewa, sijui niseme hali halisi, hali ya kiuchumi nayo inafahamika iko. Bosi tutawaambia tu lengo letu ni nini kwa hao wanasaidia au hicho kikundi. Lengo ni nini? Yaani sisi tutajitoa wapi? Basi kama na wasanii nao watahitaji, tutahitaji chochote kwamba jambo fulani natakiwa lifanyike. Labda linahitaji pesa. Pesa yake kiasi gani? Pesa labda hivi. Basi sisi kama sisi tunaweza sisi tukajitoa Tanzania. Na ninyi kwa sababu ni washiriki, kama mtaweza, ikiwapendeza, mnaweza mtakagia kadhaa. Hazitakuwa hela kubwa, hela lazima sisi tufanye, lakini ushirikiano uwepo kati yenu na sisi, kwa sababu tutakuwa tunasaidiana kwa kikundi. Wewe unashangaa umetoka kwenye hiyo miklipu, ukashangaa umetaka kufanya jambo lako kama Shishi Baby Chilole. Unakuta amekuwa nini, mwigizaji kama mwimbaji anaimba. Amefahamika huko. Lakini katika kufahamika huko, amekuja amefungua Shishi Food. Shishi Food imemsaidia yeye kuwa na wateja wengi na wa, kila wateja wa kila aina wanakuja pale kwake kwa sababu ya status yake. Hiyo inamsaidia mtu, yani unapokuwa na umejibrand. Brand ni kitu kikubwa sana. Sasa unakuwa ushafahamika sehemu tofauti. Kwa hiyo kama ukitaka kufanya jambo lako ni rahisi kufahamika chochote kile. Hapa sasa unaba. Nikatangaza tu kwamba mimi niko sehemu fulani, baba yangu mimi wa yule fulani, msanii fulani nafika nikamuone. Mtu anakuja majili hiyo tu akuone. Sasa hizi nani huyu anchezeke ana relaxa. Relaxa ile. Watu wengine wanaenda pale na anashinda pale, anakuwepo pale jioni yuko na kusa wake. Ina maana pale kuna watu wanataka tu akamwone anchezeke ni makusa. Yaani mtu anaenda kunywa pale au kula ni kwa sababu mtu awaone tu wale. Kwa hiyo mtu anatengeneza pesa pia kupitia brand yake alipojibrand. Kwa hiyo ndio hivyo, yani ndio lengo halisi liko hivyo. Naona kama imeeleweka. Imeeleweka. Na hizo clip yani tunataka zisambae kweli kweli. Yaani sisi tutafanya juu chini. Mimi peke yangu nina Instagram, nina Facebook, nina YouTube. Mimi kama mimi ya kwangu, achana na Fujo mimi. Nina YouTube, nina Facebook, nina Instagram. Kote huko naweka. Nina Fujo Media ambayo ni YouTube nitaweka. Alafu nina Instagram ya Fujo Media nitaweka, na TikTok kote huko nitaweka. Kwa hivyo vipande mimi mmoja tu, ona sehemu ambazo ninaenda kuweka. Ni nyingi sana. Sehemu nyingi. Nikikupa wewe, nikiwa pale washiriki wote. Inafika. Iwapo wanasema mwanzo wao unakuwa mgumu, watu wamtakii kata tamaa, usio kwa nini mbona sasa tuonekani? Mbona tusikiki? Mwanzo mgumu, yani lazima akili tuendelee kuchanganua. Changanua akili mpaka tujue mwisho wa inafikia wapi. Yaani tu cha msingi ni kutokata tamaa. Manake anaanza bila mafanikio bila kufanya kwa urahisi. Lazima pambane moja kupata kitu kwenye mikono yako. Kama uko tayari shoga yangu, unaweza tu kuacha namba yako ya simu. Kama uko Instagram, uko sio wapi nini? Kwenye grupu la WhatsApp. Tunakuunga. Kama hauna pia sio mbaya.
wale ambao wana ni ujumbe unatembea kwa message za kawaida. Mradi tu tunataka tu watu serious. Kila kitu ni story nzuri, yani hizi movie story nzuri, kitu lazima kinatoka. Sio watu eti lazima mweke hapo Jakiopa, si mweke nani. Nyinyi wenyewe mnatengeneza kitu na kinatoka. Na mambo yanaenda yani kabisa, yani mtu na uwezo kaamini kwa. Manake hata kiasi kwa kama watu wale wa don't kuona watu wapi ya. Yaani sio kiasi kwa shaga kuona wasanii wale wa. Lazima kuwa na watu wapi. Watu wapi wanafanya vitu vipi? Alafu hii itakuwa kwanza tunataka watu wa kudumu. Ili hata zile kitu zetu zisiwe na sura ambazo zinajirudia. Ionekane kuja media wana kikundi. Kikundi chao inaitwa fulani na watu wao ndio hawa. Ndio shangaa tukaenda huko mbele tukapata hii kizuri tukaanzisha tena tamthilia, tukaenda kuongea na watu na mimi niko mbalimbali stars na huko. Kwa hiyo pesa ikaanza kuingia kwa design hiyo kwa kikundi, na mimi nikanufaika na wasanii wakanufaika. Lazima tunapopata mafanikio wale wataona, lazima nao wataona. Kwa hiyo kwenye kulipwa lazima walipe sasa, kwa sababu kazi itakuwa inaonekana, sio tu sasa mnajibrandi. Nakupata mnyeza kupata mkabrandiwa mnakizidi kwenda juu zaidi. Ni kitu kizuri. Nimefikiria hivyo. Kwa kama wewe itakupendeza, basi unaweza kaenda kufikiria zaidi. Kama kuna mtu mwingine huko unaweza kumwambia nafikiria kufanya jambo hilo. Na mwenyewe anataka kupata mageta mwenyewe nyumbani kwa sababu hata wewe unataka kufanya kama mwenyewe. Moja kitu kuna watu kwa wapi, kuna kikundi nataka tuanzishe. Kikifufua yani. Nabidi watu wa serious, manaka sipo kwa serious, amna kitembe kinafanya. Sisi tunacho jipanga tu kusaidia yaki kuzirusha kwa wingi. Kwa kwa story nzuri, na kurusha kwa wingi. Yani kwa wingi, yani kuhakikisha zinaruka, zinaruka, zinaruka. Manaka anasema wenye kitu kizuri kinajitangaza chenye. Yes, unaona kwa mimi hawa, mfano, hulu mbani, mbili wakina Jemondi hawa. Ni watu ambao mifahamika wakina Marizumo. Huyo Zumu ni watu ambao mfanyika kupitia Instagram tu. Na ni maarufu zaidi wa mabalozi na manini wa mabalozi. Wali sisi. Kama tunama tutakuwa serious. Kwa hiyo ndio hivyo. Jumatano tulikuwa na John Robert akiendelea kuchukua matukio bila taarifa, lakini huku taarifa tulikuwa tunazitoa. Kikundi mwanzo kilikuwa kinaitwa Locha Star Art Group. Tutabadilisha kwa sababu Locha ilikuwa ni sehemu fulani ambayo inafahamika na wasanii wengi watokea hicho kipande. Kwa hiyo ndio maana ikaitwa hivyo. Lakini kwa sababu tutakuwa tunaongezeka watu kutoka sehemu mbalimbali, na Kujo kama Kujo ndio inayofanya hiyo kazi. Kwa hiyo tutaita Kujo Star Art Group. Kundi kitaitwa hivi. Ila kwenye grupu nimeandika Docha ili wale wa zamani wakiona wanakuwa washangae, wanajua hichi kikundi kiliwahi kuwepo. Ndio baadaye pale kwenye Docha tutaweka Kujo. Una maoni gani labda kuhusiana na hili? Mimi naona dada ametoa idea nzuri. Kama vijana kuna fursa tofauti tofauti, kwa hiyo kama fursa kama imekuja na sisi vijana, naona ni jambo zuri. Tunataka tufanye kwa moja nzuri, ila sisi tupate kujulikana kwa siku za usoni. Nataka kujulikana tu au unakupata pesa? Yaani maana yake unapotengeneza kitu kizuri, brand unajisaidia kupata mimi pesa. Maana yake sio kujulikana tu na kupata kipato pale pale. Sawa sawa. Kwa majina unaitwa nani? Naitwa Jasmine Juma. Juma? Sumui. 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 Ni wa wapi wewe mwenzetu? Mimi mzaliwa Singida. Singida. Se, naona hata rangi yako inaonekana ya Singida. Singida. Nitakuwa mmoja wa washiriki. Se. Hata mimi pia nashukuru. Nitakwenda kuwaeleza na wengine. Basi ngoja nikupe hata mic yetu ya Kujo TV useme chochote. Yeah.
mimi nashukuru sana kwa hii idea ambayo nimekuja nayo. Kwa sababu vijana wengi wako na talent huko majumbani. Fursa kama hizo hazipati, lakini kutokana na hiki kitu ambacho nimekianzisha mimi, ni watu tofauti tofauti ambao wataambizana. Kwa hiyo tutazidi kuambizana, tutakuja tukiwa serious zaidi na tutafanya kitu kizuri. Mungu atusaidie. Nice. Amina sana. Huyu hapa ni umesema dada nani? Jasmine. Jasmine. Huyu ndio Jasmine. Kama lile huo unavolijuaga inaitwa huo la Jasmine. Eh, ushawahi kuliona hilo huo la Jasmine? Hapana, kiukweli sio muone. Ila unalisikia sikia tu. Unalisikia sasa kwamba kuna huo linaitwa Jasmine. Aise. Sijui kwa upande wa mtangazaji mwenyewe, mwandaji director kama analijua hilo huwa. Mtangazaji mwenyewe anafumua nywele. Eh, yuko hapa anajiweka sawa. Unajua ili jambo nimekuwa niko serious nalo. Nahitaji kufanya. Sawa sawa. Nahitaji kuwa na hicho kikundi na hao watu ambao watakuwa serious kabisa na hii swala ili tuweze kuwa kitu kimoja. Sawa sawa. Nilipokutana ghafla hapa na dada Jasmine, nikaona ni vema nikamshirikisha ili jambo kama atafurahishwa nalo basi itakuwa vizuri. Itakuwa vizuri, lakini lazima tuwaite. Yaani hapa niko kukusanya hawa wasanii wote, tuwaite tuandae kikundi ambacho kitakuwa tunarudisha kikundi sababu kilikuwepo hapo siku za nyuma. Na sasa hivi tunarudi upya kama ambavyo wanasema watu kwamba tunarudi upya na sisi Kujo kama Kujo Media tunarudi upya. Kazi iendelee. Na kazi tunataka iendelee. Ila tu tunahitaji watu serious ambao watakuwa serious na kazi. Yaani serious na kazi. Yeah, labda ungewaambia nini wasanii ambao wewe unakwenda kuandaa na kutengeneza hilo kundi? Hapa pengine kuna mtu atakuwa anatamani kujiunga lakini anataka kusikia kauli yako, labda unawaambia nini? Labda yani mimi cha kuambia kwamba kama unahisi wewe una kipaji cha uigizaji aidha unachekesha au uigizaji wa kawaida tu basi unakaribishwa Kujo Media. Yeah. Kujo Media ukifika utapokelewa vizuri kabisa na tutakwambia kabisa. Yani tunawahitaji, kifupi tunawahitaji mje. Tutahitaji tu watu ambao watakuwa serious. Eh, wanaweza kuwa wengi lakini userious wa watu ndio tunaohitaji. Yani serious kazini, kwamba tukianza kazi tumeanza mazoezi basi sio tunasema saa saba mtu unakuja saa nane au saa tisa. Huo sasa unakuwa location muda fulani. Sio tumepanga saa kumi tu ya location, mtu anaonekana saa kumi na mbili. Unakuwa hauko serious na jambo lako. Kwa sababu hii ni kazi kama kazi nyingine. Lakini lengo kubwa, kama ambavyo nilivyosema mwanzo, lengo kubwa ni kutaka kuwainua hawa vijana wa Bongo Movie na waigizaji wa wengine wa aina nyingine yote kama wachekeshaji ni kuwainua, kwa sababu hasa wa underground ambao hawafahamiki hichi kikundi nadhani kitawainua, kwa sababu tuna mpango wa kuanzisha hilo grupu na kuandaa hizo short film ambazo tutaanza nazo. Hizo ndio ambazo tutaanza nazo short film. Ndio tutakazo anza nazo. Baadaye tutaendelea kuandaa hizo story nzuri na movie ambazo zitakuwa ndefu sasa. Ambazo zitakuwa na part 1, part 2, lakini sasa hivi tunataka tuanze na hizi short film. Na hiyo kama nilivyosema itawasaidia hawa wasanii kwanza kufahamika lakini yaani ndio mwanzo wa kufahamika na kuanza kukuza brand yao. Pili, hizi short film nadhani zitawasaidia, unaweza wakapata hata matangazo huko. Yaani mtu akaona tu kipande chake akaona huyu anafaa kwenye tangazo letu, anaweza akaja na tukafanya kitu. Una
unaweza ukaitwa saizi kuna tamthilia nyingi. Unaweza ukashangaa upo huko. Wamekupenda tamthilia ambazo zinaendelea huko zinafahamika. Ukashangaa, yani ni kikundi kitakuwa kinatoa ruksa hiyo. Ukipata platform, ukipata chochote yani kwamba umepata kitu unaweza ukatoka sasa umeonekana huko duniani. Kikundi kinakuruhusu kwa mikono yote miwili. Kwanza yani nguvu kubwa tutaweka kwenye kuwafanya watu wajulikane kwanza, kuwa brand wajulikane na kazi nzuri. Yeah. Hicho ndio ambacho tunakitaka sana. Ndio tunachokitarajia yani kazi nzuri zionekane, watu waone na vitu vizuri vifunguke kwa hao wasanii. Hicho. Asante sana. Ndugu mwana wanakaribishwa Kujo Media. Wakihitaji Instagram yetu ni Kujo Media. Unaweza kaja inbox ukasema wewe nani na unahitaji kujiunga na kikundi chetu ambacho tunataka kuanzisha au kukirudisha cha sanaa. Basi tutakukupa maelekezo na mambo yataendelea. Asante sana. Neno la mwisho kwako? Mimi nashukuru sana leo kuwepo hapa, manake nimefai kiasi kwamba nilikuwa sitegemei kusikia vitu kama hivi. Kwa hivyo, mimi sina cha ziada, nawashukuruni tu kwa hiki. Asante. Nashukuru.